Tetu siku ya leo Mungu wetu ni mwaminifu nataka kushukuru kila mmoja serikali yetu imejumuika pamoja nasi makanisa yote maaskofu wachungaji wote Bwana wabariki kwa kufika asubuhi ya leo maana hili haya ni maombi ya mtu mtogo mchaje tu natakuwa tumeondoka mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana na ninajua Mungu wetu anaenda kutubariki so ninatangulia na neno la maombi katika kusoma neno la Bwana mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu wetu amekuwa mwaminifu, ametuwezesha tupatane mahali hapa. So na huyu Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu na Mungu anatupikania. Andiko tunataka tusimame nalo asubuhi ya leo. Maana ulipo katika jina la Yesu. Open with me in the book of 1 Timothy. 1 Timothy chapter 2 verse 1 and 2. Kuna mambo Mungu amekutwika wewe na mimi tufanye kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya pusia kwa utukufu wake.